Eternal Father, I offer you the body and the blood. Basi Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni asubuhi ingine ambayo Kristo wetu amefanya akaitengeneza. Ninamshukuru Mungu ni kwa sababu ya siku hii nyingine ambayo Kristo wetu Mungu mwaminifu amefanya akaitengeneza. Mara nyingine tena Mungu wetu amekuwa mwaminifu na amenipa kibali na nafasi hii nikaingia katika studio hii ya Lulu TV, nikalete neno ambalo Mungu huyu ameweka katika ulimi wangu na katika kinywa changu na katika mdomo wangu. Ni kwa sababu wewe mpendwa ambaye unanisikia, wewe mpendwa ambao unanitazama, na asubuhi ya leo ninakuambia kwamba ninakuomba kwa heshima kuu ukachukue nafasi hii, ukachukue kiti, ukaketi chini ili tupate kuelewana katika neno ambayo Mungu wetu wa mbinguni amenituma nayo kwa sababu ya watu wake ama kwa sababu yako, ili tupate kusikia. Baadaye tutaomba Mungu kwa pamoja na tutaona kile ambacho Mungu wetu mwaminifu atafanya. Niite Askofu Joseph Odindo, msaliwa wa Kisumu County, mali inaitwa Seme Kakelu Kitimikai. Kwa sasa hivi ninakaa hapa Nairobi, mali inaitwa Kibra Olympic Estate. Kanisa letu pia liko pale. Ukiwa na jambo ambalo unahitaji tuombe pamoja, unapiga namba hizi siko hapa chini, ni zangu, tutazungumza na baadaye tutaomba kwa pamoja. Kama uko na neno ambalo unataka tuzungumze ama kuna neno ambalo unataka tuombe kwa pamoja, nami nitafanya hivyo ili tupate kuomba na Mungu atakuwa mwaminifu katika yote. Ukitaka kushiriki pamoja nasi, unafanya hivyo, unapiga hizo namba, unapewa mwelekeo ama unapewa direction vile tutakavyofika kwetu ili tupate kushiriki pamoja na tuone kile ambacho Mungu mwaminifu wetu atafanya. Leo hii Mungu amenituma na neno ambayo nataka nisome katika Biblia. Baadaye tutaelewana. Nakuomba tu uwe makini na tuelewane katika neno hii ambayo naenda kusoma. Nasoma neno moja katika Biblia ambayo inapatikana katika kitabu cha Waebrania. Waebrania ni 2 mstari wa 1 hadi 4. Waebrania 2 mstari wa 1 hadi 4, na maandiko takatifu inasema hivi: kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo tuliyoyasikia, tusije tukayakosa. Mstari wa 2 inasema, kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira kwa haki. Mstari wa 3, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu ya namna hii, ambayo kwanza ulionenwa na Bwana kisha ukadhibitika kwetu na wale walioyasikia. Mstari wa 4, Mungu naye akiushuhudu pamoja nao kwa ishara na maajabu na nguvu za namna nyingi, na kwa magao ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda yeye mwenyewe. Wacha na tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo wetu wa ajabu, ninakushukuru Jehova na kuinua. Nasema ni asante, ni kwa sababu ya siku ingine ambalo wewe Mungu umeifanya. Jehova, umenipa uzima, umenipa uhai. Ninakushukuru kwa sababu ya baraka ya uzima, kwa sababu ya maisha yangu, ni kwa sababu ya maisha ya yule anaonitazama, yule anaonisikia. Jehova, pokea sifa sote na asubuhi ya leo, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Inuliwa Jehova, ukabarikiwe Mfalme, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Tazama, nimefika hapa ili nikalete neno lako ambalo wewe Mungu umenituma nayo. Nikiwa hapa Jehova, najikabidhi mkononi mwako. Kwa Mungu katika yote, ukajidhirishe, ukabarikiwe, kwa sababu wewe ni Mungu leo na hata milele. Katika jina lako Yesu Kristo nimeomba na hata nimeamini. Amen.
Basi mpendwa, Mungu huyu amenituma tena na asubuhi ya leo nataka nisungumze nawe katika muda ambayo ni kidogo sana, ambayo haitazidi dakika 30, na baadaye tukielewana basi tutaomba kwa pamoja, na naamini kila mmoja atasema kwa hakika amemsikia Mungu akinena pamoja naye, na mwisho watu watashuhudia kwa kila ambacho Mungu wetu wa wokovu amelitenda katika maisha, katika ndoa, katika jamii, katika kazi, hata katika biashara. Mungu ni mwaminifu, na yeye atakuwa mwaminifu na atazidi kuwa mwaminifu. Alikuwa mwaminifu mwanzo wa ulimwengu, hata sasa yeye ni mwaminifu tu. Nimesoma katika neno ambayo ni kitabu cha Waebrania na Waebrania nimesoma 2 mstari wa 1 hadi mstari wa 4. Na Biblia inasema Paulo anaambia kanisa iliyokuwa kule Ebrania, na anawaambia kwamba imetupasa sana kuyaangalia yale tuliyoyasikia ili tusije tukayakosa. Kwa sababu Biblia inasema kwamba Paulo ananena na kanisa, nami Mungu huyu amenituma na asubuhi ya leo nikanene na kanisa na asubuhi ya leo. Ni kwa sababu Mungu amenituma, ni kwa sababu ya watu wake. Watu wengi wameacha yale maneno ama ile neno waliosikia wakianza safari ya wokovu, walipokiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana, wakawa wametenga wokovu, yani wameachana na wokovu, wameenda na kile ambacho inafanana na wokovu lakini sie. Biblia inasema kwamba naye Paulo alivyotazama kanisa iliyokuwa kule Ebrania, naye akawatazama akawaangalia, watu walikuwa wameanza vyema, walianza na wokovu wakiwa wamemheshimu Mungu katika yote, walikuwa wanamuogopa Mungu katika matendo yao, katika kuongea kwao, katika mavazi yao, katika kila kitu waliokuwa wanafanya, walikuwa wanamheshimu Mungu na walikuwa wanamuogopa Mungu katika yote. Lakini vile walivyokuwa wanaendelea na safari, basi wakaanza kwenda vingine. Basi Paulo anaongea na kanisa iliyokuwa kule Ebrania, na anaambia wa Ebrania kwamba imetupasa sana, ama imetupasa sisi wa Kristo kuangalia sana, tukuyashika yale tuliyoyasikia, ili tusije tukapotea, ama isije ikapotea. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Yani wapendwa, watu wengi walianza vyema wakati watu walimpokea Kristo, wakikubali kwamba wao ni wenye dhambi. Tulikubali kwamba Sisi ni wenye dhambi, Kristo utuokoe katika dhambi, Kristo ukatuokoe na ukatuweke huru. Basi Yesu akatuokoa, tukajiita kwamba sisi ni wa Kristo, na tukakubali kutembea na Kristo. Umejua, kuna wakati nilisema kuna watu wengi ambao wanatembea ama wanamtembelea Kristo, ama wanatembea kwa sababu ya Kristo, na kuna wale wanaotembea na Kristo. Ni vyema kutembea na Kristo kuliko kumtembelea Kristo, ama kutembea kwa sababu ya Kristo, na vile unavyotembea kwa sababu ya Kristo hauko na Kristo ndani yako, ama Kristo haiko ndani yako na wewe hauko ndani ya Kristo. Ni vyema katika safari, ni vyema katika yote kutembea na Kristo, kutembea ndani ya Kristo, ama kutembea Kristo ikiwa ndani yako. Lakini watu wa Ebrania walivyokuwa wanatazama na Paulo mtume, anawatazama, anaona kwa hakika hao watu wamesahau na ile neno waliosikia, ile neno waliokiri mara ya kwanza kwamba sisi ni wenye dhambi, na waliokiri kwamba tuko tayari kutembea na Kristo. Wameacha ile neno na wameanza kutembea na kitu kingine ambayo inafanana na ile walikuwa wanatembea nayo. Hata hivyo sio kile ambacho walikuwa wameanza kutembea nayo. Kile ambacho wanatembea nayo ni kitu ambayo inakaa kufanana tu. Watu waliacha wokovu ya ukweli, watu waliacha wokovu waliokuwa wamelikiri kwamba mimi nitatembea na Kristo. Kuna wale walioweka ahadi na Mungu wakisema, mimi Mungu ukiniponya, ukinitendea kile, ukinitendea hiki, ukinifanya niwe mtu aina hii, mimi Mungu nitakutumikia na nitazidi kuwa katika nyumba yako, nitakaa katika nyumba yako milele hata milele. Leo tunavyozungumza, basi wameacha neno la Mungu, yani wameacha neno la Mungu, wameingilia katika maneno ambayo haimfurahishi Mungu.
maneno ambayo impendezi Mungu hata kidogo, maneno ambayo inamchukisha Mungu. Mungu akitutazama anaona kwa hakika hao watu walianza kama wamenipenda, lakini walivyoenda na safari, shetani ama muongo, yule mharibifu, yule pepo mbaya anayeitwa Ibilisi, akawadanganya na wakaacha neno ya ukweli waliokuwa wanatembea nayo. Kwa leo hii na asubuhi ya leo, Mungu amenituma nikakukumbushe wewe msichana, nikukumbushe wewe mwanaume, nikukumbushe mama yangu na baba yangu, unasikia nyanya yangu na babu yangu. Mungu amenituma kwako na asubuhi ya leo nikwambie kwamba ni vyema kuyashika sana yale tuliyoyasikia, ili tusije tukapotea njia. Watu wengi wamepotea njia ni kwa sababu walisahau vile neno walioyasikia walivyokuwa wanaanza safari, ile neno waliokuwa wamenenewa, walivyokuwa wanapokea wokovu. Basi wamepotea njia, wakaingia katika udanganyifu. Watu wameingia katika mambo yasiyofaa, watu wameingia katika mambo yasiyostahili, mambo ambayo inamchukisha Mungu. Wameingia katika usherati, wameingia katika mambo ya uongo, wameingia katika mambo ambayo haimpendezi Mungu. Naye Mungu wetu, kwa sababu yeye ni mwaminifu na anatupenda sana na upendo ambayo ni ajabu, amenituma leo na asubuhi ya leo nikaambie kanisa kwamba inatupasa sana kuyashika yale maneno ambayo tuliyasikia. Na kuyashika ni kwa sababu shetani yuko nje, hako nje na amejitokesha na nguvu ambayo ni ajabu, ili atunyang'anye kila ambacho tuliyashika, ili akatunyang'anye ama ili atutoe katika wokovu ya ukweli, tukatembee na wokovu isiyo ya kweli. Imefika katika kiwango ambayo watu wameacha neno ambayo walisikia, hapo wakapotea njia, wamebaki na ile kujua, wamebaki na zile vitu ambayo tunaita theology na vitu vingine, lakini neno la ukweli, wokovu ya kweli haipo ndani yao. Wanatembea tu wakijipiga kifua kwamba ni Wakristo, wanatembea tu wanasema kwamba ni wahubiri, wanahubiri neno, wanatembea tu wanasema ni walimu wa neno. Hata hivyo wamekontuna kile neno ambalo walisoma katika shule, ambayo walisoma katika vitabu, ambayo walisoma katika shule, ambao walikuwa naenda ama katika chuo zingine tofauti. Lakini neno la kweli, neno la wokovu ambao ni safi, neno la wokovu ambayo inafanya mtu akapite laana ya kwao, ikapite tu. Ndio maana siku hizi na asubuhi hata tunavyozungumza, kuna wahubiri wazuri, kuna wahubiri ambao wanahubiri neno, lakini wao ndio wako katika taabu, wako katika shida, ni kwa sababu wanahubiri neno. Hata hivyo ile neno ambalo wanahubiri haimo ndani yao. Wanahubiri neno, wanaambia watu kwamba waache dhambi, na wao ndio watenda dhambi wakubwa. Leo hii na asubuhi ya leo ni vyema kumrudia Jehova Mungu. Biblia inasema kwamba Paulo ananena na Waebrania, anawaambia kwamba ni vyema kuyashika sana yale tuliyoyasikia, ili tusije tukapotea njia. Na anasema kwamba neno tuliyoyasikia, neno lililoletwa na malaika, kwamba ni neno iliyokuwa ya ukweli. Maandiko takatifu inasema katika mstari wa 2, wacha nikusome na upate kusikia. Katika mstari wa 2 inasema, kwa maana ikiwa lile neno lililo neno na malaika lilikuwa imara, na kila kosa ya uasi ulipopata ujira wa haki. Biblia inasema kwamba lile neno iliyonenwa kwanza na malaika ilikuwa ni neno ya ukweli, ilikuwa ni neno iliyo imara. Kwanza neno ambayo tulipokea, ambayo ni neno la wokovu, ambayo ilifanya Kristo akakufa pale msalabani, akamwaga damu yake pale Kalvari. Neno iliyokuwa damu ambayo haikuwa na dhambi, haikuwa na kosa. Basi damu yake Yesu Kristo ikapangika pale msalabani, pale Kalvari, ikinena mema kwa sababu yetu. Basi baada ya damu ya Yesu Kristo kumwagika, nasi tukapokea wokovu
kupitia katika damu lake tukawekwa huru. Kupitia katika kifo chake Yesu Kristo mtu akawekwa huru. Wengine wakapokea uponyaji, wengine wakapata kufunguliwa katika vifungo, ama katika geresha ya familia, ama katika geresha ya ukoo waliokuwa ndani. Wengine wakamkubali Kristo, wengine waliponywa, wengine wakawekwa huru, wengine wakapata baraka kwa sababu ya kifo chake Kristo pale msalabani. Lakini maandiko takatifu inasema imetupasa sana kushika yale tuliyoyasikia ili tusije tukapotea njia. Ni kwa sababu neno ambayo tuliyasikia iliyonenwa na malaika ilikuwa ni neno iliyokuwa imara, neno iliyokuwa na nguvu, iliyonenwa na malaika. Leo na asubuhi ya leo nimekuja nikumbushe mtu kwamba neno ambalo unatembea nayo ya wokovu sio neno tu, ni neno iliyo imara, neno iliyokuwa na nguvu, iliyodhibitika kweli kineno na malaika. Yani malaika ilidhibitika kwamba neno hii ni ukweli kwa wakati malaika ilinena neno hii. Naye Biblia inasema kwamba na wale wote walioasikia neno hii mbele yetu wakatuthibitishia kwamba neno hii ni ya ukweli. Basi Biblia inasema katika mstari wa 3 kwamba nasi tutaponaje tukiwacha wokovu mkuu ya namna hii? Tutapataje kupona tukiacha wokovu mkuu ya namna hii? Unakwambia na asubuhi ya leo ni vyema kushika wokovu, ni vyema kutembea na wokovu, ikiwa tunaangalia yale yote tuliyasikia wakati tulisema kwamba Yesu tuokoe, sisi ni wenye dhambi. Bwana tuokoe, sisi ni wenye dhambi. Maandiko takatifu inasema basi Paulo hakanena na kanisa lililokuwa Ibrania, hakawaambia imewapasa sana kuyashika yale yote mlioyasikia wakati mlipiga magoti yenu chini, mukisharenda, mukijipatia na maisha yenu kwake Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wokovu, mukisema Jehova tuokoe, sisi ndiyo wenye dhambi. Basi Mungu wa rehema, Mungu wetu wokovu akawaokoa, ama akatuokoa, akatuweka sawa mbele yake Mungu wa wokovu, akatuweka sawa mbele ya Mungu wetu mwenye nguvu. Basi Paulo anauliza, kama malaika ndiye alidhibitisha kwamba wokovu ni ya ukweli, naye Mungu akaidhibitisha kwa sababu ya ishara ambayo alifanya kwa mkono yake mwenyewe, katika ishara na maajabu ambayo Mungu alifanya mwenyewe kupitia watumishi, ama kupitia katika watume aliyowachagua, aliyowatia mafuta. Basi sisi je, tutaponaje tusipoangalia ama tukiachilia wokovu mkuu ya namna hii, iliyofanya Kristo akakufa pale msalabani, iliyofanya Kristo akateswa, iliyofanya Mungu wetu wa mbinguni akatoa mwana wake wa kipekee ili akufe, ili kila mtu amwaminie asipotee, ili awe na uzima wa milele. Wewe utaponaje mpendwa ukiwacha wokovu ya namna hii, ama ukiwachilia wokovu kuu ya namna hii? Tutapataje kuponya? Tutapataje kupona kama tukiacha wokovu namna hii? Utapataje kuepa ukiwacha wokovu ya namna hii? Watu wamechafua wokovu na maneno isiyofaa, watu wamechafua wokovu na maneno isiyostahili. Tumefika wakati ambayo watu wanasema wameokoka na ndio washirati wakubwa hata kuliko wale ambayo wanafanya parking pale mahali ambapo barabara ambazo zinajulikana, ambayo watu wanafanya parking wakifanya mambo ya ushirati. Wale ambao wanasema wameokoka ndio wabaya zaidi. Mungu amenituma na asubuhi ya leo, imetupasa sana kushika yale tuliyoyasikia. Ni kwa sababu hakuna kupona, hakuna kuepa kukiwachilia wokovu mkuu ya namna hii. Leo hii na asubuhi ya leo ni vyema kukumbuka vile tulivyopokea wokovu, vile tulivyokuwa tunamtumikia Bwana, vile mali ambayo Mungu wetu wa ajabu alitutoa wakati tulipokea wokovu. Yeye Mungu wetu ni mwaminifu, na yeye atakuwa mwaminifu kwetu, na atakuwa kona asubuhi ya leo, hatakuwa mwaminifu tu. Haijalishi wewe mpendwa unapitia katika hali gani, ukiyashika wokovu na ukweli wa wokovu, basi yale yote ambayo unayapitia Mungu wetu atakushindania. Watu wamekuwa katika vita kali, watu wanapigana vita, lakini wanasahau kwamba waliachilia wokovu kubwa. Biblia inasema kwamba nasi tutaponaje. Kuna wale wengine ambao wanapitia katika mambo ambayo ifai, ni kwa sababu ya kuachilia wokovu. Wameachilia wokovu, wamesahau yale maneno ambayo waliyasikia wakisema kwamba Kristo niokoe. Wengine walitoa ahadi wakiahidiana na Mungu
Mungu kwamba wewe Mungu wangu Yesu, ukiniokoa, ukinifanyia hivi, ukinifanyia vile, ukinishindia vita hii, ukinipa ushindi mbele ya maadui zangu, ukinipigania vita, Yehova, ukinipa mtoto, Yehova, ukinipa kasi, Yesu, ukinipa biashara, ukifanya biashara yangu ikasimama, mimi nitatumika ni kwa sababu yako, nitakuwa katika nyumba yako milele hata milele. Wao watu walisahau, Mungu amenituma na asubuhi ya leo ili mtu akakumbuke, nikukumbushe kwamba Mungu anakuhitaji, Mungu anakupenda, Mungu anakujali, lakini yale mateso ambayo ameachilia kwa sababu yako ni kwa sababu nataka ukakumbukia, ukafunguke akili ili ukapate kumrudia. Maandiko takatifu inasema kwamba tukimrudia yeye Mungu, naye Mungu anaturudia. Ni kwa sababu yeye ni mwaminifu, anatupenda, anatujali. Ni vyema asubuhi ya leo, wewe msana, wewe kijana, tukapate kumrudia Mungu, tukapate kumrudia Jehova, na tukaseme kwa hakika tulipotea, tuliachilia wokovu. Maandiko takatifu Paulo anauliza kanisa iliyokuwa Ibrania kwamba Sisi nasi tutaponaje tukiachilia wokovu mkuu ya namna hii, wokovu iliyofanya Kristo akasulubishwa, wokovu iliyofanya Kristo akamwaga damu yake, wokovu iliyofanya Kristo akateswa sana na akakubali kubeba msalaba mzito kwa sababu yako, nawe ukakubali wokovu mkuu ya namna hiyo, baadaye ukaachilia wokovu. Paulo anauliza, nasi tutaponaje kama Mungu mwenyewe alitudhibitishia kwamba wokovu ni ya ukweli kwa sababu ya ishara na maajabu aliyofanya kwa mkono wake mwenyewe, ama aliyofanya kupitia watumishi aliyowatia mafuta, aliyowatuma? Na tutaponaje kama Roho Mtakatifu pia alidhibitisha kwamba wokovu ni ya ukweli? Mungu pia akadhibitisha kwamba wokovu ni wa ukweli. Biblia inasema kwamba nasi sisi tutapona namna gani? Wewe utaponaje mpendwa? Na ndio maana shetani ametushika mateka, ni kwa sababu ya kuachilia wokovu, ni kwa sababu ya kuacha imani yetu, ni kwa sababu ya kuacha kila ambacho tulikuwa tunafanya kwa sababu ya Kristo. Ni vyema asubuhi ya leo ni kumrudia Mungu. Kitu kizuri ni kumrudia Jehova. Safari sio safari kama safari haimo na Kristo, ama Kristo haiko katika safari hiyo. Tulianza vyema, nimekuja nikwambie, nikumbushe tena kwamba mwaka huu ni vyema kutembea ukiwa na Kristo. Ni vyema kutembea na Kristo, sio kutembea kwa sababu ya Kristo. Ukatembea na Kristo katika biashara, fanya na Kristo katika kasi, fanya na Kristo katika kuhubiri, hubiri na Kristo. Kristo iwe ndani yako, nawe uwe ndani ya Kristo, ili Kristo akajidhihirishe na akaonekane akitenda mema. Mungu wetu yeye mwaminifu na anakupenda, anakujali. Nimesema na narudia kwa sababu niko tayari, ama niko karibu kuomba na watu wale ambao watafunguka akili na wakaseme kwa hakika tuliachilia wokovu, tulifanya mambo ambayo impendeshi Mungu, tuliongea uongo, tulifanya usherati, tulitenda maovu, tulitenda yasiyofaa ambacho ni pa Bwana, naye Mungu akakasirika pamoja nasi, naye Mungu akawachilia hasira yake, akaachilia maovu kwa sababu yetu. Biblia inasema kwamba tukimrudia Jehova na asubuhi ya leo, yeye Mungu hataturudia na ataleta zile vitu liokulu na shigi, atarejesha kwa sababu yeye ni Mungu wa urejesho. Hatakurejeshea, haijalishi pepo imekula nini katika maisha yako, ama pepo ama shetani ambao tunaita zigi imekula nini katika maisha yako. Yeye Mungu wetu ni mwaminifu, na yeye atakuwa mwaminifu kwako hata na asubuhi ya leo. Kama utaamini pamoja nami na utasema kwa hakika, mimi namtaka Mungu, ninamtaka Kristo, ninataka nimkamuone tena katika nyumba, katika ndoa, ninataka nimuone Yesu tena katika yote, ninataka nimuone Jehova, ninataka nimrudie, ili Mungu huyo hakanipiganie, hakanishindanie, hakapigana na maadui zangu, hakanipe ushindi mbele ya vita. Yeye Mungu wetu asubuhi ya leo yuko tayari kutenda mema kwa ajili yako, yuko tayari kutenda mema kwa ajili ya ndoa yako, yuko tayari
kutenda mema kwa sababu ya familia yako. Yeye ni mwaminifu, yeye ni Mungu jana, leo na atakuwa Mungu hata milele. Vile alivyotenda wakati wa Biblia, yeye ni Mungu asiyebadilika hata na asubuhi ya leo. Yeye ni Mungu hatatenda tu. Haijalishi mapepo wamenena mingi, wamenena nini kwa sababu yako, haijalishi wametenda jambo gani, hata ingawa wakati huu unalia kukikumbuka kila ambacho pepo imefanya katika ndoa yako. Wengine mapepo imeharibu mandoa zao. Leo ina asubuhi ya leo wanalia kwa sababu mtu mbaya, yule mharibifu anaitwa Ibilisi, anaitwa Shetani, ameingilia ndoa yako, ameharibu. Ameingia kazi yako, ameharibu. Ameingia katika biashara, ameharibu. Leo na asubuhi ya leo, kitu kizuri kama kitu ambayo Mungu anataka ni kumrudia yeye na kukumbuka yale neno tuliyoyasikia wakati ulisema kwamba Kristo ukatuokoe sisi ni wenye dhambi. Leo na asubuhi ya leo Mungu anataka tumrudie. Je, na kuuliza mpendwa, uko tayari kumrudia Mungu ili Mungu akurudie? Uko tayari kusema tena ndiyo kwa Kristo ili Kristo akarejeshe yote yaliyokulu na shigi kwa sababu yako? Ile yote yaliyokulu na shigi katika ndoa, katika jamii, katika kazi, katika biashara, Mungu wa urejesho atarejesha tena. Kama tu wewe mpendwa utamrudia yeye, kama tu wewe mpendwa utakumbuka yale yote uliyosikia, nawe utatembea na Kristo. Nimesema na narudia, watu wengi wakati huu wanatembea kwa sababu ya Kristo, wanaongea kwa sababu ya Kristo, lakini hawatembei na Kristo. Kristo haiko ndani yao na wako ndani ya Kristo. Wanatembea tu, wanatembea na kujua na masomo na degree na theology waliosoma katika shule, lakini ndani yao Kristo haimo ndani yao. Ninakwambia na asubuhi ya leo, Kristo anataka tukamrudie tena. Kristo anataka tukamtumikie tena. Kristo anataka akaingie ndani yetu tena, nasi tukaingie ndani yake ili tukasai matunda mengi, kwa sababu maandiko takatifu yanasema katika kitabu cha Mathayo kwamba tukiwa ndani yake naye awe ndani yetu tutazaa matunda mengi. Leo na asubuhi ya leo ninataka ni mtu mmoja ama watu wawili ambayo wametambua na wanasema kwa hakika, mimi nataka nimrudie Bwana. Mimi nataka Mungu nikamrejee Jehova ili Mungu akarejeshe yote aliyokula na shigi. Yeye Mungu wetu, yeye ni mwaminifu na atakuwa mwaminifu kwako, hata kutenda mema, hata kupigania, hata rejesha hata watoto wako. Mungu wetu ni mwaminifu. Hata yule anayelia kwamba ana mtoto, Mungu wetu, Jehova wetu wa ajabu, hata tenda miujiza. Yeye ni Mungu wa ishara na maajabu, hata kutendea mpaka maadui wako wakashangae, watajiulisha amepenyaje, amefikaje pale, na tulijua kwamba amefika mwisho. Alifikaje pale, na tulijua kwamba hatawesha. Kama unamtumainia Mungu, kama unamwaminia Jehova, kama unamtegemea Bwana na una mtu mwingine kando, yeye Mungu tu ndio tegemeo lako, yeye Mungu tu ndio kimbilio lako, na kando na yeye unajua kwamba hauna mwingine, ninakuambia na nakuthibitishia kwamba Mungu wetu anajidhihirisha, hatajidhihirisha kwa ajili yako, hatatende mema kwa ajili yako. Nawe Mungu utasema kwa hakika, nimemuona Mungu kwa macho yangu, nimemuona mfalme akinitetea, akinishindania, akinitendea. Ni kwa sababu yeye ni Mungu anayetenda ishara zote na maajabu. Ninataka niombe pamoja na mtu na asubuhi ya leo. Kama unaamini, kama unataka, kama ungelipenda kumrudia Jehova na kukumbuka yale maneno uliyoyasikia ukisema, Kristo niokoe, mimi ni mwenye dhambi, nataka niombe na mtu mahali popote ulipo. Nataka uwe na imani. Ukiweza kushika runinga ukalishiki. Yote ambalo nahitaji, kitu muhimu ni kukuwa na imani ili Mungu wetu akarejeshe, kwa sababu yeye ni urejesho. Yote aliyokula na shigi atarejesha na asubuhi ya leo. Amini pamoja nami na tupate kuomba. Baba wetu, ewe Mungu wetu wa wokovu, asiyebadilika ni wewe. Waokofu wetu ni wewe, Mungu wetu jemedari, Mungu wetu wa wokovu. Tunakutukuza, tunakuinua, tunasema kwa hakika wewe ni mfalme. Yote ambalo umelitenda katika ndoa, katika jamii, katika kanisa zetu jemedari, kwa hakika wewe ni Ebenesha. Tazama Yesu,
ulituma katika studio hii ya Lulu TV, nikalihubiri neno lako ulioliweka katika ulimi wangu, katika kinywa changu na katika mdomo wangu. Tazama, huyu mpendwa, huyu mama, huyu mwanaume, huyu msichana na kijana amekubali, kwa hakika anataka kukurudie. Mfalme wa ajabu, umesema tukurudie, nawe utaturudia. Jehova, ukaonekane, ukarejeshe. Fanya urejesho Baba yangu, fanya urejesho Mungu wa urejesho katika maisha yake, katika ndoa hili Mungu, ukarejeshe yaliyokulo na shigi. Pigana vita vyake, ukampatie ushindi. Pigana madui zake, ili madui shao wakajue kwa hakika wewe ni Mungu. Inuliwa Jehova, barikiwa, kwa sababu wewe ni Mungu leo na hata milele. Katika jina lako Yesu nimeomba na hata nimeamini, amen. Mungu akubariki, Mungu na akutende mema. Ni vyema kumrudia Mungu. Mrudie Mungu, umtumikie Mungu. Tembea na Kristo ukiwa ndani yake, naye akiwa ndani yako, naye Mungu atakuonyesha mambo makubwa usiyoyajua. Mungu akubariki mpaka Jumapili ijayo wakati kama huu. Shalom, amen. Eternal Father, I offer you the body